president wetu ni alcoholic, na tunaomba president wale wenye walichelewa wafukuze kazi kwa vile pesa tumekosa kazi, tunataka tupate hiyo kazi. Because the president is overworking. Unaona atapaka president wetu imekatika. Ni kwa sababu ya pressure mnampea. Mimi ni chair rais, nasema vitu ambazo rais amefanya. Sasa tunafanya kazi na serikali. Ujui Kiswahili? So saini ku support William Samoei Ruto na kazi yake. Juzi unaona president wetu akunywange pombe. President wetu analala 2 hours. Kwa siku analala 2 hours. Na kwa hiyo 2 hours unachukua 30 minutes ya maombi. Ni 1.5 hour. So waziri wa kawaida akikuja amechelewa inakuwa ni makosa sana. Mzee president wetu ni alcoholic, na tunaomba president wale wenye walichelewa wafukuze kazi kwa vile pesa tumekosa kazi, tunataka tupate hiyo kazi. Kuna kitu kingine tunataka kuongeza. President wetu alionekana alikuwa amevaa shati yenye ilikuwa na majani ile ya bangi kama tukisema. So unaweza kuongelelea nini hilo cha wa rais? Njoo wewe ni mtu wa ndani sana naye. Unajua siku zote mtu akiona mtu amevaa shati ya bangi anafikirianga huyo mtu ni mvutaji bangi. All in all ni ya kwamba ile ni art yenye iko kwa shati na inapendeza. Hata mimi niko na shati ambayo iko na marijuana, na mimi sijaivuta bangi tangu nizaliwe na sijaionja kwa sababu najua ni mbaya. Naweza kusema tu kwa kurudia kwamba tuko na president ambao hatumii madawa. President ambao ako sawa. President ambao avuti bangi, akunywi pombe, aendi club, apigi sherehe. President ambao anaomba Mwenyezi Mungu. Mungu amebariki Kenya na president kama huyo. So tunaweza kusema ya kwamba shati ni shati tu, ni design ya kawaida, lakini yote 5-9 ni ya kwamba the president's overworking. Na ni juhudi ya ma ministers kumsaidia kazi, kwa sababu alichukuliwa pale wasaidiane kwa kila department nye wanafanya kazi. So kama hawawezi kufanya kazi, kama hawawezi kuamka asubuhi, kama hawawezi kuzingatia masaa, tunaweza kusema yote 5-9 ni ya kwamba Your Excellency, tukishamaliza hii maneno yote, kaa chini, piga watu kalamu, watu wengi na wapate kazi na waendeleshe kazi. Because the president is overworking. Unaona atapaka president wetu imekatika. Ni kwa sababu ya pressure mnampea. Pressure iko mingi sana. Pressure kazi kuamka asubuhi 1 hour 30 minutes analala. Wewe unalala paka saa 6. Kazi ni kujinyorosha kwa duve kama nyoka imekula. Jana tuliona rais alikuwa na mkutano na cabinet secretaries, na vile umesema ni kweli kwamba kuna wale walichelewa kama interior cabinet secretary nani Kindiki, Kithure Kindiki, na naibu wa rais akakuja akazungumza kwamba cabinet secretaries wana prefer kukuwa na outside meetings zenye ziko nje ya nchi than ambazo ziko hapa Kenya. Unaweza zungumzaje kuhusu hilo? Nasema kwamba mimi sikuona jina na usitaje jina kwa sababu mimi sio mtu hakuna mtu amekuwa named alichelewa. Ninyi media ndio mnaweka maneno. Labda sio hata sio mwenye unataja. Mimi najua Kindiki ni mtu ambaye mimi namheshimu na anakuanga punctual na time yake hata ya lali. Anafanya kazi kwa nguvu. So usitaje jina Kindiki kwa hii kitu kwa sababu mimi namjua Kindiki. 24/7 ni workaholic kama rais wa Kenya. So media ndio imekuwa na perception ya kwamba labda ni Kindiki, labda ni Moses Kuria, labda ni nani, lakini mimi naweza kuhakikishia Kindiki ndo waziri ambao ni workaholic, anafanya kazi 24/7 alali yule waziri. Mimi namjua sana rafiki yangu, mimi nakwambia anafanya kazi. Kuna wengine wenye tunawajua walichelewa, basi tunasema hivi president wafukuze kazi pia watu wengine kazi, lakini Kindiki ni super waziri ambaye anafanya kazi na kazi inaonekana halali. Rafiki yangu huyo namjua. Usiongee kuhusu vibaya kuhusu Kindiki. Umefanya vizuri kwa clear the air kuhusu hilo swala la jana. Leo tumeona MCAs katika kaunti ya Kisii wakipigana wakitaka kumtoa kitini speaker wa kaunti hiyo. Yeah. Ni tabia tu za wa MCA, yani ni kitu nya tunaomba Mungu atubadilike, yani MCA waweze kuishi kwa bunge bila kupigana. Watu wazima, mababa wazima, wako na watoto, wako na mabibi, mnapigania nini? Lazima mpigane vita ya mwili. Shame on MCS wote wenye wako Kenya hii wote. Pumbavu hawa ma MCA. Mnapigana nyinyi na watoto wadogo mnapigana. Kwani hakuna siku kuanzia enzi za kansela mpaka sasa hivi imebadilishwa jina? Simuheshimu mmepewa MCA. Mlitolewa jina kansela. Lazima mpigane. Hiyo ni upuzi hali ya juu walifanya. Vitu zinatatuliwa kwa kuongea na kujadiliana. Ni utoto ya hali ya juu. Hiyo maneno ya kupigana kutoa speakers. Waambie speaker tu apitishe maswala mswada kama kuna ule mswada ilipitishwa pale Siaya County. Walikaa chini ma MCA wao kupigana na wakatoa mwenye anatoa. So siwakae tu chini, lazima wapigane. Kuna tabia chafu ambayo inafanyika na ma MCA watu, siwezi sitaki kutusi viongozi, but MCA wana tabia chafu, tabia mbaya kupigana pigana kama watoto. Umesema unafanya kazi na serikali, the current government. Sijasema yeah. Unafanya kazi na serikali. Nimekuambia mimi ni chawa rais. Chawa rais. Support rais.
Unapata hiyo point? Na support Rais William Samoei Ruto. Mimi kazi yangu ni kusema kazi safi ambao Rais amefanya na nitaisema miaka 10. Unapata hiyo point? So hiyo ndo kazi. Ebu tofautisha. Mimi ni chama Rais nasema vitu ambazo Rais amefanya. Sasa nafanya kazi na serikali. Ujui Kiswahili? Nakijua Cassypool, maisha yako juu sana, yako gali. Labda unaweza tuambia kidogo, tutarejea nini? Naweza kuambia ni kwamba inaweza kuwa ngumu kidogo, lakini mambo inabadilishwa na Rais William Samoei Ruto anafanya kazi juu na chini. So utafurahia sana kufika Disemba, Januari ukianza hivi, utajivunia kwa Mkenya, utajivunia kwa chini ya serikali ya William Samoei Ruto. Kwa sababu is seeking for a permanent solution, so hizi vitu za hapa hapa. So support serikali ya William Samoei Ruto. Kuna time, hata maisha ya kawaida, kuna saa unakaukiwa una pesa, kuna saa una pesa. Maisha iwezi kuwa nywe 24/7. So tuko kwa hali ngumu, lakini tunaenda kuvuna. Hata kwa kupanda ni hali ngumu. Kwa kuvuna ni kiche, tunapanda sasa hivi.